Wakati ule wa Nyerere tulikuwa na mambo mazuri ya kwetu. Wakati huo hatukuwa na simu za mkononi kama hizi, lakini tulikuwa na mambo yetu mazuri mengine kule. Sasa nimekuja kuomba kura zenu ili niweze kwenda kuyafanya yale ambayo Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu hakiyafanyi, na leo hii kinakuja tena, kinakuja kuwaomba kura ili mkipatie kiende kikaendelee kuwaharibia utaratibu wa maisha yenu. Sasa Gombo Samandito nimekuja hapa, lengo langu ni kuomba hizo kura, lakini kabla sijaziomba hizo kura lazima niwaambie mambo kadhaa ambayo wananchi mnatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza kabisa, tumebakiza wiki mbili tu, siku takriban 13-14 kwenda kwenye uchaguzi. Na Chama cha Mapinduzi cha sasa hivi mnachokiona cha Samia anayeomba kura, cha Nchimbi anayeomba kura, wakitetewa sana na Kipepe akiwepo pale, nataka niwaambie CCM ile sio CCM ya miaka ya nyuma. CCM ya sasa hivi imekufa. CCM ya sasa hivi iko ICU. CCM ya sasa hivi haipo kimsingi. Tumebakiza sisi wenyewe wananchi wa Tanzania kwenda kumalizia kumsukuma mlezi kwenye mteremko aanguke tu aende apotee kule. Sasa CCM iliyopo sasa hivi ni CCM ya watu wanaosemana wao wenyewe ubaya wao bila ya sisi kusema kwamba ubaya wa CCM ni nini. Mungu kaamua kuwapa ujasiri CCM wenyewe wa kutamka maovu yao. CCM wenyewe wanatamka habari ya utekaji. CCM wenyewe kabla sisi hatujatamka, wenyewe wanajisema kwamba wenyewe ni watekaji. CCM wenyewe wamesikika wakizungumza hayo. Kuna mmoja amesikika akisema yeye ndio chinja akiwa amevaa nguo za CCM. Akasema yeye ndio chinja kama unataka chinja ndio sisi. CCM hao. Mwingine anatamka Bukoba kule, anawaagiza polisi wetu hao. Anawaambia mkisikia mtu anasema mambo mabaya kuhusu mama, huyo polisi sisi tukimpoteza CCM, polisi msimtafute. Sasa kwani CCM watu hawajapotea zaidi, sio wanapotea? Sasa na mambo hayo wanasema wenyewe CCM. Mungu amewajalia Watanzania kuwafanya CCM wenyewe wataje maovu yao wao wenyewe. Amewarahisishia Mungu utaratibu wa sababu ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi kutoka madarakani. Mungu amewafanya CCM wajitaje wenyewe. Dr. Bashiru wakati fulani amesikika akisema CCM itatumia dola ili kubaki kwenye mamlaka. Wanasema wenyewe kwamba hata hivi vyombo vyetu vya dola kumbe wanavitumia vibaya. Vyombo vya dola vyenyewe viko pale kutii mamlaka na kutekeleza katiba na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Sasa CCM wamesema iwe jua iwe mvua, watatumia utaratibu wote ambao wanaona unafaa kutumia vyombo vya dola kubaki madarakani. Hao ni CCM wanajisema wenyewe. Sisi tunasema vyombo vya dola vitutendee haki, kwa sababu uzuri ni kwamba vyombo vya dola ndio watoto wenu, vyombo vya dola ndio baba zenu, vyombo vya dola ndio shangazi zenu, vyombo vya dola ni wajomba zenu, vyombo vya dola ndio ninyi hawa. Sasa hatutegemei vyombo vya dola anayegombea kupitia Chama cha Mapinduzi aanze leo kutishia Watanzania kwa kutamka neno vyombo vya dola. Amesikika Samia Suluhu Hassan kwa mdomo wake mwenyewe akiandaa majeshi ya Tanzania kwamba yakae sawa kwa sababu kuna uchaguzi. Kwani uchaguzi ni vita? Ndugu zangu, nawauliza, uchaguzi ni vita? Kwa nini amiri jeshi mkuu ape kauli kama hizo za kuandaa majeshi kuwa tayari kwa ajili ya wajomba zao, kwa ajili ya watoto zao, kwa ajili ya shangazi zao, kwa ajili ya majirani zao, kwa ajili ya wazazi wao hao? Kwa nini amiri jeshi mkuu atamke maneno kama hayo? Huko ni kuchoka madaraka. Amefikia mahali Samia haelewi hata umuhimu wa vyombo vya dola. Hajui hata vyombo vya dola kazi yake ni nini.
Sasa huyu mtu haraka kwendeni tarehe 29 tukampumzishe aende Kizimkazi, tumsindikize kwenda Zanzibar akapumzike na wajukuu zake kule. Halafu tumjengee na kajumba kama rais wa staafu, apumzike anacheza na wajukuu zake na mimi. Kuna mjukuu wake mmoja anapenda sana kuwa anasema, mimi simu ikinishinda na mwambie mjukuu wangu anisaidie. Sasa tumpelekeni huko Kizimkazi haraka. Na wiki 2 tu zimebaki. Na njia safi kabisa ndugu yangu wa Tanzania niwaambie. Safi ambayo inaandaliwa na katiba. Katiba hii mambo tunayoiona, lakini ndio mambo mazuri ndani yake. Waislamu huwa wanakamsema wanasema yani kwenye matatizo ndani yake huwa kuna heri. Ukiona kuna matatizo mengi hapo, lakini ukichungulia vizuri ndani yake utakuta heri. Katiba yetu hii ambayo mimi nitakwenda kujidaminisha haraka sana, nikishirikiana na Tundu Lissu nitakayemtoa magerezani haraka sana, nitakwenda kuibadilisha haraka sana. Lakini katiba yetu hiyo ndio ambayo imezungumza katiba yetu kwamba twende tu tukapige kura tubadilishe marais kwa njia ya kura tu. Ndugu zangu, mmesikia maneno mengi, mmeambiwa na watu wengi kwamba siku ya tarehe 29 mkaandamane, msifanye uchaguzi. Mimi nawaambia hivi, kama kuna kosa mtalifanya wa Tanzania na ninyi wana Mbozi, kama kuna kosa mtalifanya ambalo mtakuja mlijutie sana, na mtakumbuka maneno yangu haya leo nazungumza hapa, nimesimama nawaambia mimi ni kwenda kuandamana na kuharibu uchaguzi. Hili jambo kama kuna kosa mtalifanya, mtafanya kosa hilo kwenye maisha yenu na mtalijutia, kwa sababu njia nzuri ya kumuondoa Samia madarakani ni kwenda kupiga kura, ipo kikatiba. Mkisusia uchaguzi, msitegemee CCM kwamba wataacha kwenda. Mkienda kuandamana, msitegemee kwamba hawa polisi hawatawapiga hawa, mtachezea tu virungu. Msitegemee kwamba damu haitamwagika, msitegemee. Na wanaohamasisheni hawako Tanzania, hata mmoja hayuko hapa Tanzania. Sasa kwa nini tumuue sisi kwa bomu? CCM wenyewe wanasemana, Polepole ni mtu wa CCM, anasema CCM wameharibu kila jambo, wamempeka. Sijui kama wamempeka, tunasubiri matokeo ya polisi, lakini amepotea. Kimsingi ni kwamba amepotea, na kuna kesi mahakamani, watu wanataka Polepole aonekane. Sasa hayo yote hayo, kwa nini unataka kwenda kuandamana badala ya kutumia hasira zako na nguvu zako zote kwenda kupiga kura kumuondoa? Ndugu zangu, mimi nawasihi sana, si kwamba mimi sipendi kuondoa Chama cha Mapinduzi, ndio maana nagombea leo urais. Nataka Chama cha Mapinduzi kiondoke, lakini sitaki Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani au mimi nipate urais kupitia njia ya kumwaga damu. Kwa sababu mpende msipende, mkienda kwenye maandamano, lazima serikali itazuia maandamano. Kwenye kuzuia maandamano pale lazima kuna damu itamwagika. Tanzania hatujafikia huko. Ndugu zangu, naambia na sisitiza, msije mkajidanganya kususia uchaguzi mkachagua maandamano kwenda kupinga. Msijidanganye, kwa sababu maandamano mtakayofanya, hata kama mtafanikiwa kwenye maandamano yenu, lakini mtafanikiwa huko roho za watu wengine zikawa zimeshakonga duniani. Mtafanikiwa mkiwa na roho za watu zimeshatoka duniani. Lakini kwa nini mwende mchague njia ambayo ni mbovu, wakati tuna uwezo wa kumuondoa mtu madarakani bila kumwaga tone la damu? Kwa nini mchague hiyo njia ngumu? Mbona Malawi hapa wamemuondoa rais wa chama tawala kwa kura tu na kaondoka? Kwani kafanya nini? Mbona Zambia hapa wamemuondoa rais wa chama tawala, wamemuondoa kwa kura tu? Kwani kumetokea nini? Mbona Botswana wamemuondoa rais wa chama tawala kwa kura tu? Kwani kumetokea nini? Mbona Senegal, wakati huo Senegal inapiga kampeni za uchaguzi, mpinzani mkuu kama alivyokamata Tundu Lissu alikamatwa Senegal, akawekwa ndani ili asigombee. Wakaangalia na vyama vingine vya upinzani kama vya ACT, kama kina Mpina, wakanyimwa, wakakamatwa wengine kule walikamatwa. Lakini walichokisema wakasema kwamba umetukamata sisi, kule bado kuna wapinzani
Wafuasi wetu nendeni mkawapigie kura wapinzani walioko kule. Senegal, yule mpinzani mkubwa aliyekuweko Senegal kama Tundu Lissu wa leo hapa Tanzania, alipofungiwa chama chake alisema wa Senegali wakampigia yule kijana wa miaka 43, akapigiwa na akamng'oa rais madarakani. Mkipiga kura zote za ndio kwa chama cha CUF, hakuna atakayeziiba hizo kura. Hakuna atakayeziiba hizo kura. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawapenda sana. Na mnatamani mimi siku moja mnichague niwe rais. Lakini sitaki kufika madarakani kwa njia ya tone la damu. Na mimi nawaambia kwa sababu nawapenda, kwamba hakuna chama au serikali itakayozuiwa mimi kutangazwa kama mkinichagua. Shida mnayotaka kuifanya, mnataka mpambane vita mkiwa nje ya ulingo. Ndio tatizo. Hii habari ya kwamba mko nje ya ulingo, kula hamwendi kupiga, alafu mnategemea mshinde, mnashindaje? Mnashindaje? Kwa mfano, hawa polisi hawa hawajafundishwa kupiga miguu tu, wanajua na kulenga kifuani na kichwani. Wanajua. Mimi nawaambia tu kwamba msiende kuandamana, kwa sababu inawezekana kwenye kuandamana kwetu kuna nchi ambayo ambao watu wameandamana wanatoa serikali madarakani. Si zipo? Ndio zipo. Mimi nasema kweli. Mimi sitaki kuwadanganya nyinyi. Nyinyi ni watu wazima. Madagascar hapo wameandamana, wamefanikiwa kutoa rais. Lakini waliokufa wangapi? Ndio tunawataka hayo Tanzania. Tunataka watu wape ndio mtu aingie madarakani. Ndio tunawataka kwa matakwa yetu. Sasa kama sio matakwa yetu, kwa nini tunaenda kufanya vugu wakati tuna wiki mbili tu zinazotutosha kumuondoa Samia na Chama cha Mapinduzi na wote kuondoka kuweka serikali yetu? Ndugu zangu wa Tanzania, msichague hiyo njia. Najua Nepal kule karibu na India kule wameandamana, watu wanajiita Gen Z, na ninyi hapa leo mnaumia kuandamana, mjiite Gen Z mkaandamana. Tanzania sio hiyo. Tunao nafasi nyingine ndugu zangu, tukaitumia hiyo nafasi nyingine. Watu haijashindikana. Na wasihi msije mkasema kwamba Bongo za Mandela alikuja hapa akatambia hatukumsikiliza, halafu akawatokea yaliyowatokea. Siwatishi, lakini ni ukweli uliopo kwamba mnaweza mkaandamana mkafanikiwa kuitoa serikali madarakani kwa maandamano, lakini lazima mzike na nyie watu wengi. Hamwezi kufanikiwa kuiondoa serikali na kufanikiwa, lakini mtafanikiwa kwa damu nyingi. Kwa mimi niwaombe msiende hiyo njia, kwa sababu njia iliyopo sasa hivi ni njia haini. CCM wanasemana wenyewe uongo wao. Polepole sasa hivi amepotea, lakini kasema CCM wezi. Kasema Samia hana sifa ya kugombea, na wana CCM wenyewe wanajua kwamba Samia hana sifa ya kugombea kwa sababu hakuomba, hakuna fomu aliyojaza. Nikikwenda tu alisema kwamba huyu anafaa. Na hao watu ndio wanachama cha Mapinduzi wenyewe hawapendi viongozi wao. Hiyo inaeleweka. Sasa kwa nini tusishirikiane tu? Kwa sababu wanachama cha Mapinduzi zaidi wanatuambia hata sisi kwamba pigeni hapo, ndio mmepiga dorungu lenyewe, sisi tuko nyuma yenu, sio tutakwenda tukawapigia nini? Wanatuambia hawajitokezi tu kusema. Sasa msipoteze ile nafasi. Kama kuna wakati laini wa kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, ni wakati wa uongozi wa Samia. Hakuna wakati mwingine ambao Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinyonge kama wakati wa Samia, kwa sababu Samia hapendi na wana CCM wenyewe hawapendi. Kwa hiyo tukamwondoa taratibu, tupeleke Kizimkazi taratibu, halafu sisi tubaki tunakula mafuta huku, tunakula vitu vyetu, tunakula mambo yanaenda vizuri, tukamwondoa vitu kirahisi tu. Wala tusiendelee kuua sisimizi kwa bunduki, kwa risasi. Hapana, tukamwondoa tu Samia polepole kwa kura, siku yenyewe ikifika. Kampeni mimi kura. Sasa niwaambie tu yale ambayo nimewaandalia. Hiyo ilikuwa ni utangulizi wa kuweka sawa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwamba tunayo nafasi ya kuleta maendeleo bila kumwaga damu. Tusiwe Watanzania wa kupigiwa mfano kwamba Watanzania nao wameiga Madagascar, Watanzania nao wameiga Kenya, wameandamana eti kumuondoa rais madarakani. Watanzania nao wameiga Simba wako, sio wameiga Sudani. Hiyo sio sifa kwa Watanzania. Sisi tembea tukamuondoe, tuwe na hiyo sifa aliyoiacha Nyerere na watangulizi wengine kule. Tanzania ni kisiwa cha amani,
tuendelee kuwa na amani, lakini tukiwa tumebadilisha vyama, tukiwa tumebadilisha utawala. Ndugu zangu, chama cha CUF tunategemea kuwatendea mambo mengi wa Tanzania. Kwa kwanza, afya tutatoa bure. Hakuna Mtanzania atakayetoa pesa kwenye hospitali zetu. Itakuwa ni bure, pesa zipo, hatuna tatizo. Na hapa ninaambiwa hakuna hospitali. Mimi nikimaliza kuapa hapa hospitali itajengwa, sio kituo cha afya. Hapa ninaambiwa ni mji mdogo. Kama ni mji mdogo, unastahili kuwa na hospitali kubwa ya wilaya. Kwa sababu mji mdogo maana yake ni wilaya. Hapa mtakuwa na hospitali kubwa ambayo Kongo za Mambita atasema tu peleka mafungu pale aende ajengwe. Na hospitali itajengwa hapa. Nawaambia haya kwa sababu mimi nimeshakuwa mkurugenzi wa halmashauri. Rais akisema pesa hizi ziende pale zikajenge, zinakwenda kujenga siku hiyo hiyo. Nakumbuka wakati wa Magufuli alibadilisha pesa kwa ajili ya sherehe za mafikia, sherehe za nini, zikaenda kujenga barabara. Akabadilisha sherehe za nini na nini, zikaenda kujenga hospitali Dodoma. Na mimi nikiwa rais na uwezo tu kusema ndio hapa kajenga hospitali ikaja kujengwa. Mimi nitakueni, msihangaike sana. Alafu ndugu yangu, nawaambia kwamba kwenye hospitali huko hakuna bima ya afya, sisi tunafuta. Mtatibiwa tu, hakuna mambo ya bima ya afya. Pia elimu itakuwa bure kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Hakuna mtu atakayetoa pesa yoyote. Sasa hivi naambiwa elimu bure na Chama cha Mapinduzi. Lakini kiukweli tunatoa michango mingi sana. Ni bora hata mngelipa ada kuliko ile michango mingi mnayotoa. Sasa tunasema tutatoa elimu bure, hatutatoa michango yoyote, na kwamba pesa ipo. Tatizo la Tanzania kuna tatizo la wizi. Hilo tunalijua na wanajisema wenyewe wana CCM kwamba wizi na upigaji ni mkubwa. Maneno yakisema na Gwajima, yakisema na Polepole, yakisema na Mpina, yakisema na Ndugai aliyefariki, yakisema na Magufuli aliyefariki. Nataka ushahidi gani mwingine kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mafisadi, ni wezi, ni walarushwa? Nataka ushahidi gani mwingine? Twende tukiondoe Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, maji ni tatizo la kila mahali Tanzania. Sisi tutakunywa maji chini ya serikali ya CUF. Kuyatoa maji hapo zile pesa kuyaleta hapa sio mbali. Kama ya hapa yatakuwa ya tungi au kuyachinda hapo itakuwa shinda, kama vile nini, sio kazi. Tumewaleta sisi kutoka pale kuja hapa. Mungu katujalia Tanzania yenye mali asili nyingi. Maji Mungu katupa ya bure. Tunawaleta hapa na mtawanywa, yatamkuta kila mtu nyumbani kwake. Na pesa zipo, msiniulize nini habari ya pesa. Najua pesa zipo, zinaibiwa tu, mishahara wakuminya tu, kufunga milango ambayo inaleta wizi na kukamata hao mafisadi na kuwatia ndani na kuwafilisi kabisa, ili pesa ziweze kurudi zikafanya kazi yake. Hapa tuna tatizo kwamba mafisadi hawashughulikiwi. Alikuwa anashughulikia Magufuli, kaondoka na uadilifu wake. Wamebaki hao waliobaki wenyewe kazi yao ni uwekezaji. Wanajifichia kwenye uwekezaji kuiba. Sasa hii tazama hii ya barabara hii. Juzi tu mkataba umesainiwa hapa. Miaka 30 kwa Wachina. Ile ya barabara hii hapa. Imebeba kwa miaka 30 wamepewa Wachina kuendesha hiyo. Na mimi wanaongozi mpo. Na mnataka kuandamana badala ya kwenda kumtoa tu Samia. Kirahisi tu kumchukua mlevi chini ya kwenye mteremko. Sasa mimi niwaambie, maji tutaleta. Umeme huu mnaoona huu, hakuna Mtanzania atakayetoa pesa ya kutoa ya nguzo ya umeme. Naambiwa siku ni shilingi 27 ya kulipia. Naambiwa kuna 3 ya nguzo. Hamtaona pesa ya nguzo ya umeme. Umeme wewe ukimaliza kujenga, TANESCO watakukuta nyumbani kwako, wanakuja kuweka umeme. Wewe utakwenda kuwaomba, mimi ndio Bongo za Mambito, nitatamka tu hilo neno. TANESCO wanafanya biashara. TANESCO hizi nguzo wanaziuza, ni biashara. Sasa kwa nini wao wakuja kuuzia hapa halafu na ruku wakuuzie? Walete nguzo zao, waweke pale, wakufungie umeme, wewe utalipa kidogo kidogo kutoka kwenye manunuzi ya umeme. Sio wakutoe nguzo, wakutoe na ruku. Hapana, hiyo sio chini ya Bongo za Mambito. Bongo za Mambito hiyo ni marufuku ya siku hiyo. Nikichamaliza kwamba kwa hiyo ndio baada ya kupiga marufuku katika hiyo. Kwamba sasa hivi Tanzania umeme utamkuta nyumbani kwake bila kuomba, kwa sababu ni haki yenu ya msingi.
haki ambayo Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuomba kwa muda mrefu sana. Mtaupata. Ndugu zangu wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwaambia kesi kwamba hakuna ajira. Sasa tujiulize, kimejenga mahospitali mengi hasa enzi za Magufuli. Mashule ya kata yamejenga mengi enzi za Lowassa na mpaka sasa hivi. Lakini leo kwenye mashule hapo ndio hospitali. Ukuti watumishi. Ukiuliza mkurugenzi, na kama mimi nilikuwa mkurugenzi, kuna taarifa za kwa unaandika hospitali hii au shule hii inataka watumishi wangapi? Waliopo ni wangapi? Wanaohitajika ni wangapi? Leo hii ukienda kwenye takwimu hizo, utakuta kwenye shule ya sekondari ya kata kuna walimu 10. Wanafunzi wako 2000. Walimu wanaohitajika labda ni 200. Sasa hawa walimu 190 hawajaajiriwa pale. Ukiwauliza pesa hakuna. Sasa ukija mtaani unakuta kuna walimu wanaendesha bodaboda. Kuna madaktari wanafanya biashara ya uongo humu. Hawajapeleka kwenda kwenye hospitali kwenda kufanya kazi. Ukiwauliza wanakuambia pesa hakuna. Bongo za Mapinduzi mimi nawaambia hivi. Pesa zipo na kwamba hawa ambao hawana ajira na wako mtaani na nafasi zipo, tutawapeleka huko wakaajiriwe huko. Kama pesa ni ndogo, tutakula hiyo pesa ndogo. Lazima wote tuile. Hakuna mtu kusema kwamba yeye anakula pesa, mwingine aajiriwe, mwingine asiajiriwe. Huo mtumbo uende na CCM yake. Mimi tutakula hicho kitopo, kitakutosha. Kuna neno ambalo nimeenda kusema hapa nimelisahau, nilisema mzee. Tunakula wote, chetu wote. Sisi neno gani nimelisahau? Mtanifundisha baadaye. Lakini nataka niwaambie, kilichoko Tanzania lazima kitoshe wote na tukitumie wote. Kama ni kidogo, wacha kile kidogo kwa wote. Huwezi kuwa na familia yako leo umetenga chakula mezani, unachagua wanao wakula. Wengine wao wengine wasile. Hiyo hapana. Sio kwa bongo za mambito. Kwa hiyo tutapeana ajira. Hatutapeana ajira kwa upendeleo. Tutaziba hayo mabeki yote. Na wale ambao watakuwa hawana hizo sifa, watakuwa na sifa nyingine. Kwa mfano, serikali ina 10% ya mikopo kwa mama, vijana na walemavu. Mikopo hiyo imekuwa mtihani sana kwa Watanzania. Mimi nitaitoa hiyo bila masharti. Vijana wetu mtapata bodaboda zenu kwa mikopo isiyokuwa na riba. Kama pikipiki ni shilingi milioni 2, utakopa kwa milioni 2 na utakuja urudishe milioni 2. Wewe uendelee kujitafutia riziki. Lakini pia sambamba na haya ya ajira, tutaanzisha viwanda. Hiyo ni moja ya sera zetu za kafu. Enzi za Nyerere tulikuwa na viwanda vingi sana vya serikali ambavyo 100% ya faida ilikuwa kwenda serikalini. Na wafanyakazi walikuwa wengi ni Watanzania. Alipoingia Mkapa madarakani aliuza sana hizo mali za umma. Na akajutia baadaye baada ya kutoka madarakani. Akaandika kitabu chake. Akasema kwamba anajuta kuuza mashirika ya umma na viwanda. Kwa sababu aliwaondolewa Watanzania ajira, akaondolewa Watanzania faida. Na yeye aliyoyauza hayakuendelea kama alivyotarajia yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutayarudisha, tutajenga viwanda vingi na viwanda hivyo. Mimi nimepeleka pesa kwenye jeshi la kujenga taifa JKT. Nimepeleka matrilioni ya pesa, viwanda vianzishwe, vijana wetu wa Tanzania waajiriwe. Nimesema tutatoa afya bure, elimu bure, umeme utakufikia. Utatokana na viwanda hivi ambavyo tunavijenga. Pamoja na kudhibiti matumizi mabaya ya pesa. Kuna njia mbili tu za kupata pesa nzuri. Kudhibiti matumizi mabaya pamoja na kujenga viwanda. Sasa hivi tukidhibiti matumizi mabaya kila pesa, ndugu zangu, tumeyapata haya nayo yasema bure. Sasa hivi hakuna wa kudhibiti matumizi. Wote wako bize kuiba. Ndio maana msafara wa Samia ukiwaangalia, msafara mmoja tu ambao wakipita hapa kabeba na watu kwenye malori kama maharage, kabeba vitu gani watu wanakwenda mbele mpaka wengine wanapinduka wanakufa. Yeye anawaambia hizo ndio mapeleka ili mradi aone wamejaa. Hayo matumizi tu yenyewe yanatosha kutengeneza barabara za lami, yanatosha kutengeneza hospitali zenu, yanatosha kila kitu. Ndugu zangu, oneni ubaya wa Chama cha Mapinduzi, msiendelee kukipa nafasi. Ndugu zangu, wazee mlioko hapa na wazee walioko Tanzania, Chama cha Wananchi CUF, ukishafikisha miaka 60 na kuendelea, utakuwa unalipwa posho kila mwisho wa mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi, mzee wa miaka 60 na kuendelea, hiyo haitaki. Anapostaafu hapana.
akapewa pesa zake zote. Miaka 60 hawezi kushika kutumia pesa zake, akapewa pesa zake zote, akakwenda nazo nyumbani. Na wale waliokuisha kukatwa na wenyewe mwisho wa mwezi wa 11 mkiniita mimi urais, tunawarudishia pesa zao walizokata zote, warudi waendelee nyumbani wanafanya mambo yao wenyewe. Hatuwezi kupata matumizi kwa mtu wa miaka 60 ambaye sisi ambao tuliopo katusomesha, katulea kwa kutunza pesa hizo na kutufanyia mambo yote. Leo hii sisi umeme, hata wakikata umeme, ninaendelea kuzungumza tu kwamba kikokotoo tutakifuta. Sisi chama cha wananchi CUF tutafuta kikokotoo na tutarudisha zile pesa ambazo zimekata zote, tutazirudisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi niwaambie tu, msisite kuchagua chama cha wananchi CUF. Lakini pia kingine nawaambia kuhusiana na watumishi wa umma, wasitokee watumishi wa umma wa kuiba mali ya serikali. Wakiiba tutawafilisi. Tutawafilisi sisi watumishi wa umma watakaoiba, watakao kula rushwa, tutawafilisi warudishe pesa, na tukimaliza kuwafilisi tutanyang'anya vyeti vyao vyote na tutavichoma moto hivyo vyeti vyao, ili wasiajiriwe kabisa sehemu yoyote ile Tanzania hii, wasiweze kuajiriwa kabisa. Tunadhibiti hayo ndugu zangu, ili kila mmoja aweze kufaidi matunda ya rasilimali za nchi zilizoko Tanzania. Hatutaki kupendelea watu. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwaomba. Na waahidi katiba mpya, nikimaliza tu kuapa. Ile namaliza kuapa, Tundu Lissu anapambania katiba mpya. Na wapinzani wote tunapambania katiba mpya. Wengi wanapambania katiba mpya, lakini kila anayesema anatiwa ndani au anapotea. Kina Mdude hawa wamepotezwa. Mimi nawaambia hivi, hiyo ni demokrasia na haki za binadamu zinakandamizwa na CCM. Nikishayapata yale madaraka, nitakuwa amiri jeshi mkuu na sheria zitakuwepo zinanilinda. Sheria nitakazozitumia ni pamoja na zile sheria alizozitumia Nyerere na Mwinyi kuwafungulia wahaini ambao walitaka kuwapindua, wakawaondoa jela. Na mimi nitatumia sheria hizo. Nitamwachia Tundu Lissu atoke gerezani huko kwa kutumia sheria hizo. Sasa hivi watu waendelee na kesi zao. Watahudumu, watamhukumu, watafanya nini, watafanya wanavyotaka. Wafanye tu. Lakini sasa na wao waombe Mungu, labda mimi nisichaguliwe kuwa rais. Mimi nikichaguliwa tu kuwa rais, anatoka na katiba inaanza kutengenezwa, nitaunda tume siku hiyo. Na hapo ndio ninaposema kwamba bye na kwenye utekaji. Kwa sababu mimi Gombo Samandito Gombo, kuna tume nyingi zimeshaundwa za kuchunguza mambo mbalimbali. Hata Lowassa wakati anaondolewa kwenye madaraka kwa ufisadi wa Richmond, ilikuwa ni tume iliyoundwa kuchunguza mambo hayo. Tume yenyewe ya Mwakembe wakafanya hayo mambo mpaka wakagundua ubadhirifu uliopo. Tukiunda tume ya kuchunguza jambo, ina majibu mawili ndugu zangu. Ina jibu la kwamba ni kweli kuna tatizo lilitokea, au ina jibu la pili kwamba tatizo halikutokea. Sasa mimi Gombo Samandito nikiwa hapa Mbeya, nawaambia Watanzania wote, mimi nikichaguliwa kuwa rais, nitaunda tume ya kuchunguza huu upoteaji wa Watanzania na mauaji ambayo hayaeleweki akina kibao. Mimi nitaunda hiyo tume ichunguze, ituambie nini kinachotokea, kwa sababu hatutaki kuwa taifa la kupigiwa mfano wa watu kutekwa na kuuawa ovyo. Halafu amiri jeshi mkuu Samia anasema Kibao amekufa, kwani ameanza yeye kufa? Si watu wanakufa tu, kufa si ni kifo tu. Anazungumza vitu vya design hiyo. Si hapa Gombo Samandito, mimi nitaiunda tume siku hiyo nikimaliza kuapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba msiende kuharibu uchaguzi. Tutawapa CCM njia ya kuendelea kuwa madarakani. Tukazipigeni kura nyingi kabisa kwa CUF, nyingi, niwashinde hata kuiba. Waone aibu hata kuiba. Halafu tukishamaliza mimi nakwenda kuapishwa pale, natangaza na tume ya uchunguzi. Bwana, watu wengi wamepotea. Tundu Lissu alipigwa risasi 16, hatujui nani alipiga risasi. Hakuna tume iliyoundwa mpaka sasa hivi. Ali Kibao ameuawa, hakuna tume iliyoundwa mpaka sasa hivi. Haya, wamepotea kina Mdude, hakuna tume iliyoundwa mpaka sasa hivi. Polepole amepotea na yeye, hakuna tume iliyoundwa mpaka sasa hivi. Hatuwezi kuwa taifa la namna hiyo. Na tusiwape nafasi. Na dawa tunayo. Imebakiza wiki 2 tu. Msihangaike kutafuta dawa nyingine, hakuna mganga mwingine. Mganga mwingine ni kura zenu tu. Nendeni, kama una hasira unataka kuchukua gogo,
kumtandika nalo mtu. Kama una hasira yoyote ile ambayo unaipata kutokana na haya madhira yanayotokea, hasira yako siku hiyo, hakikisha unajipanga pale, unapiga kura. Na wakati wa matokeo kutangazwa, hudhuria pale ukashuhudie kinachotangazwa. Msiogope wala msitishwe. Hiyo ni janja ya CCM kuwafanya muogope na muendelee kutaka. Unajua CCM inatumia hata vyama vya upinzani ili iendelee kuwepo na kuwachanganya. Sasa hivi inawajaza mambo ya ajabu ya kuambia kwamba msiende kupiga kura, hakutakuwa na uchaguzi. Na CCM imo humo, watu wanaingia humo, hatuendi kwenye uchaguzi, na wale CCM wanajiunga, hatuendi kwenye uchaguzi, msiende mfanye nini? Ili mwe wajinga, msiende kwenye kupiga kura, halafu ipelezee kuendelea kwa baraka. Mtaendelea kuyaona haya ndio yasema mabaya. Kwanza msikubali, nendeni mkapige kura, tena kwa amani, ili damu ya mtu ipatoka tu atakapokwenda kucheki malaria hospitalini. Ndio tuende kapele na damu. Ukienda kucheki ukimwi hospitalini, ndio tuende kapele na damu. Ukienda kucheki wingi wa damu hospitalini, ndio tuende kapele na damu. Hatutaki kuona tone la damu linalotokana na rungu au risasi ya polisi. Hatutaki. Nendeni tukamwombee Samia polepole. Kizimkazi sikaimu kwa Zanzibar. Tumpeleke kwa boti. Hapa akitaka helikopta tutampeleka kwa helikopta. Na ukitaka ndege tunampeleka ndege Zanzibar zisipo wapi. Tunamwambia mama yeye, mshikalie mimi mkono nimejaa hapa mbele. Mwanaume akikuma, mama yeye asante sana. Umeniachia kiti hiki. Nenda tukikazikazi pale. Mimi nitoe hizo kura. Halafu haya mimi nasema, mengi mimi nasema mtashuhudia siku hiyo nimewabaliza. Msala wa afya bure ni tamko. Inaisha. Elimu bure ni tamko. Inaisha. Umeme kumpata bila kulipia nguzo ni tamko tu. Inaisha. Katiba ni tamko tu. Kwamba ianze kutengenezwa leo. Unahitaji mtaji wa kutafuta. Kwa hivi vitu mimi ndio kumaliza kwa tamko tu. Tunamaliza. Ndugu zangu, hebu nendeni mkanipe kura mimi. Wapeni kura wabunge wote wa kafu, na pale ambapo kafu haijasimamisha mgombea, wapeni wapinzani. Pale ambapo kuna mgombea wa CCM peke yake, hakuna mgombea mwingine, nendeni mkapige kura za hapana nyingi, kwa sababu uchaguzi utarudiwa. Kapigeni kura za hapana nyingi sana, uchaguzi utarudiwa. Niwatakie sasa ndugu zangu wana Mbozi maisha marefu, ifike tarehe 29 muwe wote mkiwa salama, mkapige kura za ndio kwa gongo za Mandiko na kwa mzee mbunge wa hapa. Mzee mbunge ndio na wewe diwani ndio naombea kura kwa mara nyingine. Nawaambia ndugu zangu, mpeni kura huyu mzee, kakuwa hizi za Nyerere, huyu anaijua haki na anaijua mambo vizuri. Mpeni kura huyu mzee wangu huyu, mpeni kura zote za kutosha, mpeni muhakikishe kwamba zimetosha. Na huyu kijana wangu mpeni kura, huyu ni wa ACT. Yaani kuliko kukipa Chama cha Mapinduzi kura, toeni kura kwa wapinzani tu, msitoe kwenye Chama cha Mapinduzi. Huyu ni wa ACT, mimi na mnadi, mpeni kura zote hapa, msiache hata moja. Ni kijana wenu na mimi nitamsapoti.